Umeja uende utanisaidia kuweka huku kwa aerial. Mshamba, unawezaje weka aerial juu na hata hujanua TV au hujafurutiwa stima? See, the prevention is earlier. Fanya hivi. Kesho asubuhi na mapema. Amuka, uende wapi? Stage. Uongojee gari za kwenda wapi? Nairobi. Hello, Bishop. Surprise! Unajua mimi nikiona polisi. Unajikaga na uoga. Mshamba. Unaenda wapi? Leo mumanye lazima atue mkono mrefu ya sheria. Hata kama tu. Ngara naye. Kipambe. Shika mtu. Kwake mateke mara moja. Yes. Funga kabisa. Nimemwangalia kwa simu alikuwa anakucha hivyo sasa. Filo liniambia unakucha nikamwambia rudi. Hebu tuende tunyake nani mumanye. Anaitwa mumanye. Kwa katiba ya Waluya. That Luya is not a tribe. Luya, it is a fitting program. Wait, madam. Weka dho kado. Weka dho kado. Umefika wapi, tumekungoja hapa sana kwa stage. Niko hapa keni komu, nimesimama hapa keni komu na nangoja. Hakuna rupi keni komu na kungoja. Ai, Nairobi ananingoja ache. Si wewe ni uliniambia ni rudi kwa sababu mamanya yuko hapa. Hey. Ama umeanza kuwa kama ndukusi unataka kunifanya ni rudi hapa ikakameka. Unanisikilia wifu nikienda Nairobi. Mutava nikingangi mweke tiondo akoneka ingai mwene tene tijani wa mutava ni wakumie mweke tiondo ongea abisa mwasaidie aje atu tusaidie wapi mumanye mumanye meme zeyu yako wapi sikiza leo utatuonesha uko wapi tunaenda saa hii abisa niko na swali. Kwani nyenye amuna indeje lunch? Si munge mtamuta kwa TV na vile zimeja kwanza huko kwetu ukambani. We, hebu tuende ni ujue leo tuko serious. Twende. Abisa, mimi waje nikwambie mimi nimeokoka. Unafaa kuangalia tula langu na ya mamanyi ziko tofauti sana. Kwani amuku unaza akitembea tembea kama huko Western Gate? Tunaenda changanya mguu. Ngoja. Abisa uko na tiyo. We, twende. Nataka kwenda kujisaidia. Habari yako. Kushuri. Sasa hizi taa yote ni za nini? Umechua sasa. Nimeamua hii safari ya Nairobi imeleta shida sana. Nimeamua sasa ninue kari polepole. Nimeanza na matairi. Hisa mbele, hisa nyuma. Imepaki steering na puti. Sasa unacheka nini? Wachana na hizi. Nilikuwa nakwambia Johnny alipigia jana sele usiku. Ati wanaenda date. Date? Hey. Wanaendaje date? Kwa kalenda wanaendaje kwa kalenda? Hawaendi ndani ya kalenda, wanaenda kujienjoy. Nionyeshe wanaenda kujienjoy wapi? Tulia kidogo. Fanya hivi, mimi ndio najua vile nitadeal na yeye. Hapana, wewe ni mtoto mtoko pana. Utadeal na aje? Johnny kutu kukupwa, utaweza kudeal na yeye aje? Mimi najua. Usinionenge hivi mdogo, nitadeal na yeye. Ukinilete town. Tutakusana mbaya sana. Sana sana. Hakikisha uje let down. Sawa. Sika ku let down. Wacha mimi niendelee na kununua kari. Sawa. Wenda. Sika tu steering. Sawa. Maza hapo. Uoni ni krauni? Na unafanya nini hapo? Krauni. Kayole. Eh? Nimechanganyikiwa. Hizo ni vitu gani?
kuoji. Kote kidogo. We. Napigia wa mothe. Wa mothe. Wa mothe. Mapia ratishi. Hile smartphone zimeleta shida. Wa mothe. Kuja station tumekamata. Harakishi. Tumeshika yeye. Eh. Eh. Hata yako chini ya tire. Spirito ndo amejezo kwa mwili. Namaza. Eh, haraka, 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 haraka. Hajigaki. Yani mmekuja kunizika. Hata unatuwestia time. Hajigaki. Wacha nikuambie kitu. Mwacha hizi vitu tunakwaza kuelewana na maneno hizi. Hakuna haja ya kunizika. Hiyo ni evidence ya ngapi? Wacha nikuambie kitu. Mwacha si nyinyi ni watu kwa Mungu. Unatuwestia time wewe. Mimi ni Mkenya mzuri. Mkenya mzalendo. Ndiyo kwa sababu nimejificha hapa ndiyo watu wasipatwe na ile kitu niko nayo. Kwani kitu gani uko nayo? Niko na Ebola. Niko na Ebola ndiyo kwa sababu nimejificha. Unajua aje nikwambie kitu mimi. Usishike. Wewe. Kwani leo ufungui kisiagi? Niko na matanga. Uko na matanga nani tena? Ndugu mdogo ya mjomba. Kama unakumbuka jana shangazi. Juzi nipe kifungu. Leta kifungu. Madam. Nipe kifungu. Leta. Na usikie. Usiai kanyaga huko kwa kisiagi tena. Kazi wewe kwako kuisha. Haki madam niko na matanga. Matanga? Vitu gani? Unakuaje na matanga tano kwa wiki mbili? Sijui ni yamba la chini ya maji ama ni nini. Sikia. Na nimekuonya. Nisikupate huko. Nikikupata umekanyaga karibu na kisiagi changu, utakiona. Kangari chunga mai, ichunga bulwale bulesembe. Kangari nywe ichunga mai, ichunga. Kamabeka kwa mengo Seriously, how could you keep me waiting for this long? I'm so sorry. Sijui ni shetani mgani, sijui ni mshamba. Keep mshamba out of this, sawa? It's okay. Have you ordered? No. Waiter. Habari zenu? Mzuri. Niwalete nini? Give me something light, some sausages na soda.
Excuse me, why are you ordering something late? So you order to food kule? No, I'm okay for now. And I'll order something else later. That's okay. Now you need to give me this one. Ada principal? Hey, suku bahati? Ado? Apa nen bahati? Niki nama ifi? Niki semama? Hey. Ado? Na apa? Niki kusa ukuta nen bahati? Ado? Principal? Baca. Ado? Apa nen? Unen pata? Madam, nimekupata sasa. Yes, madam. Bado uko Kakamega? Niko Kakamega, sijaenda Nairobi. Okay, sikia. Ebu, ukuje kazi kwa Kisiagi. Ati nikuje kwa Kisiagi? Yeah, na this time, nimekupa last chance, na ukuwe mzuri, ubehave, na utafanya kazi mzuri. Fanya hivi, pitia. Saa hizi, ukuje uchukue key, uende uanze kutwanga kazi. Niko na kazi. Yes! Hey! Na nimekapisha. Ya principal. Tena kama katika. Na kazi. What the bad? Shika mpaka mamani tumpate. Unasikia? Kabisa. Mimi niliwapeleka mahali mamani alikuwa na nyemu kakataa kumofu. Utatufunza kazi yetu. Unasikia? Hii kinyaunyau inatusumata. Lungaku metuwa mpaka viatu. Na anafanya nini juu? Anafanya nini juu? Shuka chini. Ala, haraka. Kama nisimame. Kangari chunga mai. Ichunga bulwale. Unalalalala hapa na umeingizwa kazi juzi. Ah, sasa unaniamsha nini? Mimi nilikuwa nimefika Nairobi. Sasa unafanya mpaka Nairobi nini? Nairobi imefanya nini? Mzuri. Nauza kwa hii saa 200. 200? 200. Na kazuri? Nilikuwa na mingi zaidi. Oh. Hii ndio imebakia na ndio ya mwisho. Na wewe ndio unauza hii nilikuwa naangalia hii kubwa. Yeah, hii mimi bado nauza. Huko unauza pesa ngapi? Ile ambayo nimekuambia ile pesa yake. Unauza ngapi hiyo? Hii kubwa naiuza shilingi 1000. 1000? Niko na 500 nilipewa na bishop. Wewe utafanya hivi boss. Jua ndio umenifungulia kazi. Yes. Leta hiyo 500 kumi nifungulia ka. Ukume nifungulia kazi. Alafu saa ni yangu. Saa ni yako. Kila kitu ni yako. Uh-huh. Nakuja na ngazi. Yes. Na karatasi nikuletee. Ngazi na paper bag. Na paper bag yote. Yes. Uende wezasa upande gorofa yako. Hiyo ni yako sasa kabisa. Hiyo saa ni yako kabisa. Asante. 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 Kwa hivyo nikae tu hapa karibu. Kaa tu hapo usiende mbali. Sawa. Ngojea hapo hapa. Yes. Okay. Usiende mbali. Okay. Ngojea hapo. Asante. Asante. Sawa sawa boss. Ngojea hapo. Shamba. Wewe, hey. Hii mafikirio ya Nairobi wewe itakuja kufanya uwe mwenda wazimu wewe. Ah, wewe sasa sema ile kitu imekuleta hapa. Ebu simama tuende. Wapi? Wewe tuende simama. I hope atachukua muda. Mimi niko kazi, sitaki kufutwa kazi. Najua simama tuende. Atuende mbali, kwa hivyo naweza acha tu. Wewe acha vitu utajua mbele. Oh, okay. Sawa. Acha. Ni nani niangalia hapa kitoko? Naruti. Naruti.
Piga. Mama uko na moto nimelipwa. Sasa ngoja. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Pole. Huyu ndiye mumanyi. Esi mumanyi mtu yake ya mkono. Wewe kama athe waambie mimi si mumanyi, mimi naitwa Motiso. Exactly, huyu si mumanyi, tunafanya nini hapa kama huyu si mumanyi? Angalia sikiza hapa. Na wewe mama nyamaza. Fiata mdomo. Angalia, huyu tumekamata anaitwa Motiso, kijana ya mumanyi. Yaani accomplish wale wanakuwa pamoja. Wote ni jambazi tu. Tumeleta mumanyi atajitokeza na atakuja kutoa yeye. Sisi tunataka jambazi mumanyi. Ee ndo maana ninasema mnatuwestia time mnatutoma. Wewe mama sikia hapa. Utatusi afisa, unasikia? Hata wewe tunaweza kuweka ndani pale. Nilikuwa nasema habari yako pole, wewe ni mrembo sana. Kwa si jikoni kwako. Tata, wewe simwaje niende na kamadhe. Waacha kidogo kukubaliwe ni unaenda wapi? Huyu mpaka atoe nani? Mpaka atoe na keti chini. Keti chini. Mpaka atoe mumanyi ndio atoke. Sikiliza wewe. Leta zile pingu zako funga yeye. Ngoja kidogo, tutelewane. Wewe hakuna pahali unaenda. Lazima unipatie 20,000 ya rent, alafu hiyo mambo mengine ikae. Sawa sawa? Umesikia? Hapana, unalia, hujalia toa kia. Ah, wamoze, wamoze. Tuachie hiyo. Kazi ni yetu. Acha nisifanye kazi yako. Nitakutoa hii jacket. Ngoja kidogo. Sasa wafande, huyu jamaa naomba asiachiliwe mpaka mumanyi apatikane. Sawa sawa? Ni accomplice. Accomplice. Wamekuwa pamoja, watakuja utapata wengine. Sawa sawa, tumeongea. Iko sawa. Hivyo tumeongea. Tumeongea. Chai yako nakuja. Tafadhali usikuwe strong. Sawa sawa. Usikuwe strong. Sile umbwa. Akileta uchinga fungua umbwa. Sifanye kazi. Na zinaweza pitia kwako. Sasa mshamba, hii ni wallet ya Johnny. Hey. Hey, hii ni yake. Wameenda kujibonda hapa ndani na aliangusha wale takipele ati anaenda date na Sele. Sasa mimi nikairogota. Kwa hivyo unaniambia Johnny yuko hapa ndani anachipomoa hey. Na ana pesa ya kulipa? Hata shilingi moja. Ndio hii pesa. Ndio hii pesa. Boy, sasa tufanye hivi. Wacha mimi nichukue hii pesa hii hapa. Na alikuwa amejipanga. Nichukue hii pesa. Na mimi niweke hii. Hey, weka wallet, weka wallet, weka wallet. Weka weka ficha vizuri. Ama fanya hivi. Wacha niweke hapa. Sawa, hey, hapo ni vizuri sana. Hapo mtu wa mtu wa hata kama niko nae. Sawa, 20. Leo atajua. Ucho ni? Asante. Hii ndio bili yangu yote? Hiyo ndio bili yako. Nini mbaya boss? Si ulipe bili? Nimesahau wallet yangu. What? Why did you tell me to come here if you knew very well that you didn't have the money to pay the bill? Nilikuwa na wallet yangu na sijui nimeiacha wapi. Boss, sasa usinipotezee wakati. Kama una pesa, twende huko nyuma uchonge viazi, kuna gunia mbili imekungoja na wewe uende uoshe vyombo haraka haraka huko nyuma. Do you have some money with you? Nitakurudishia. This is a joke. Mimi leo sikubeba chochote. Sasa mimi mnanipotezea muda wangu bure hapa. Kama mna pesa simameni muende mtu wangu. Simameni wa. Hey, boss, wewe. Is there a problem hapa? Kuna shida yote hapa. I'm so sorry, sweetheart. I'm so sorry. Ni huyu Johnny ameniambia nikuje hapa hivi akijua vizuri sana hana pesa za kulipa bili. Na wewe? Silinikataza na sister yangu. Sasa hii ni aibu gani unamletea? Acha tuangalie sipiri ni pesa ngapi. Hata ni pesa kitoko. What is this? Hii ndio umeshindwa kulipa. Mtu mkubwa kama wewe. Hivi tu. Hey. Sio itatosha. Itatosha kabisa. It is okay. Keep change. Thank you so much, sweetheart. Thank you so much. Sister, simi ukwambia mshamba ni mtu wa nguvu. What about? Let's go, my darling. My sweet pumpkin. Let's go. Wewe tafutanga pesa ukitembea na watu wa nguvu kama sheria. Wewe leo ungejua mimi ni nani. Mringo tu na hata una pesa. In fact, hiyo bili nimelipia ni ya sheria. Huyu achonge fiashi.